aldrig har pensat mig med foten, og vi sanna ikke til sammen. Særlig, jeg synes, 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 Fadhali usahau subscribe, like, comment hapo chini. Share na wengine waweze kuona. Ni back to back video. Mshono mpya, sketch na blouse, magauni, kaftani, buibui, design mbalimbali za mshono ya vitenge na kadhalika. Hivyo jiunge nasi ili uweze kupata kila tunapoweka video mpya ya mshono. Na hapa tunaweka kila siku design mpya za mshono mbalimbali, ya kaftani, buibui, sketch na blouse, magauni, design zote za mshono ambayo inakuwa imetoka kila siku. Natumai utaenjoy. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Kwa maoni, ushauri, chochote ungependelea, tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment. Mpenzi, usisite kutuandikia maoni, tunasoma kila comment na kufanyia kazi. Karibuni sana, enjoy.